anateseka. Maana kuna kuumiza hapo na kuumiza. Mateso sasa basi. Wacha lazima wajifunze wachezaji. Ipo siku hapa mchezaji atakuwa atoki na kula mpaka. Simba, Yanga, Azam. Kwa sababu kwa usajili kwanza na hizi timu zingine zote zilivyojipanga na ukiangalia mipango ya hizi timu tatu unaona kabisa wamejidhatiti kufuata nini? Kufuata ubingwa. Timu zingine nyingi zinachofanya ni kufuata nyuma pale. Sasa hizi wanachofanya ni sema labda na sisi tujaribu kushiriki, lakini kwa ubingwa kama ubingwa kwa mimi hapa naziona hizi timu tatu. Kwa bingwa mmoja ukisema ni tabiri kati ya hao watatu bado, maana ligi bado haijaanza. Itabidi tuone. Lakini kwa vikosi kiviangalia Simba of course wako vizuri, wameongeza baadhi ya wachezaji. Wamemrudisha Mixon. Kija upande wa Yanga, nadhani pale kuna tatizo kidogo, maana Maele kashaondoka. Musonda aliyebaki yule, hata mechi ya juzi nadhani umeona. Matokeo anakosa pale mbele. Mpira unachezwa mwingi, lakini kupata matokeo imekuwa tatizo. Azam vile vile, game ya siku ile ilikuwa ni game ya makosa, walifungwa. Lakini kwa msimu unavyoenda kuanza, nadhani tutegemea ushindani, lakini ubingwa hauwezi kutoka katika hizi timu tatu nilizokutajia. Lakini umesemea kuhusiana na virabu vitatu vikubwa ambapo ni Simba, Azam na Yanga. Tukiangalia usajili mkubwa wa timu kama Singida Fountain Gate, wameweza kufanya usajili ambao ni unaogopesha kabla ya vitu kuwekwa uwanjani. Unaona kina Thomas Ulimwengu wameshushwa pale, vyuma vya maana. Unawazungumziaje kuingia kwenye top 3 ambapo unaona labda kati ya timu kama Simba, Yanga, Azam anaweza akatoka afu Singida akaingia? Hapo sidhani sana, kwa sababu ukimzungumzia kama Thomas Ulimwengu, wewe Thomas Ulimwengu umemwona alikuwa anacheza ligi gani? Thomas Ulimwengu alikuwa wa moto kipindi huko na TP Mazembe. TP Mazembe huo ni mwaka gani? Umeona, kwa mchezaji waliomsajili wao ni mchezaji ambaye kidogo unaweza kusema kwa Kiingereza unaweza kusema ni outdated. Lakini unasemaga ng'ombe azeeki maini? Kuzeeka maini kwa namna ya soka sio kweli. Kwa sababu katika soka unategemea uwe katika peak ambapo unatipendwa na timu nyingi ndo nani. Lakini yule pale ameshuka hadi peak yake saizi. Sio timu zinazomtaka kwa level ya Ulimwengu, angekuwa ni mchezaji ambaye bado yuko katika ile peak yake, alikuwa ni kuendelea kucheza timu za klabu ya kimataifa na sio kurudi Tanzania. Sawa kabisa. Na unazungumziaje kuhusiana na virabu vitatu ambavyo vimepanda kutoka championship kuingia ligi kuu? Yaani nikimaanisha Kitayose, Mashujaa pamoja na JKT. Ambao wenyewe ukiangalia JKT jana ameweza kucheza mchezo wake na Namungo akapata ushindi wa bao moja japokuwa alikuwa ugenini. Unazungumziaje? Kwa kweli ukiangalia timu ambazo zinatokaga zinazopanda kutoka championship kuja ligi kuu nyingi zinafanya vizuri, especially mwanzoni kwa sababu wanakuwa wana morali ya ligi kuu. Ukiangalia alipanda Mbeya kwanza, alipopanda alipanda Polisi, uliwaona walivyofika, wanakuwa wanakuja kwa pace kubwa kwa sababu walikuwa wametoka wana ile hamu. Sasa sisi tunataka kucheza nini? Tunataka kucheza ligi kuu. Lakini ikifika mbele nyingi zinakuwa haziendi vizuri, lakini kwa mwanzoni ni vilabu ambavyo unavitegemea vinapataga sana matokeo, ndo kama unavyoona jana alivyoanza na tumemzungumzia nani alikuwa anacheza na Mungu. JKT amepata matokeo kwa sababu bado ile wana ile morali ya kufika na kuanza kuingia kwenye ligi. Kwa hiyo bado wanakuwa katika pesa yao, lakini ikifika mbele wengi matokeo yanakuwa sio mazuri kwa sababu consistency, kitu ambacho nasema kitu kinachohitajikaga kwenye soka consistency, ambacho nadhani uzoefu sasa ule wa timu zingine kwenye ligi kuu ndio kitu ambacho kinaweza kukawashinda, lakini wakimaintain hicho hapo wanaweza kufanya vizuri. Bekham, asante sana. Nashukuru. Na mtazamaji wa Even TV, huyu alikuwa ni Bekham, ametudadavulia vyema kabisa kuhusiana na ligi kuu NBC. Ukiangalia ndo imerejea, watu wako moto kutazama make vitu hivyo walikuwa wamevisahau. Endelea kuitazama Eben TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunapoziweka. Bye bye.